Kuna watu ambao ukiwa nao kwa mara ya kwanza, unaweza kudhani hawana mengi ya kusema. Hawapendi kuwa center of attention. Mara nyingi hawaanzi conversations ndefu. Wakiwa kwenye group kubwa, unaweza hata usiwagundue haraka. Lakini interestingly, watu watulivu mara nyingi huacha impact ambayo haieleweki haraka mwanzoni. Katika dunia ya leo ambayo imejaa noise ya kidigitali, confidence mara nyingi huonekana kupitia uwezo wa kuongea sana, kuonekana sana au kujionyesha sana. Lakini psychology ya binadamu ni complex zaidi kuliko hivyo. Utulivu si personality moja tu. Wakati mwingine ni coping mechanism, wakati mwingine ni intelligence ya kijamii, wakati mwingine ni uchovu wa kihisia, na wakati mwingine ni amani ya ndani ambayo haijisikii tena haja ya kuperform muda wote. Moja ya mambo ambayo watu wengi hawajui kuhusu watu watulivu ni kwamba mara nyingi huwa wana observe zaidi kuliko wanavyoonekana. Wakati wengine wanazungumza, wao wanaangalia patterns, tone ya sauti, energy ya room, expressions ndogo ambazo watu wengi huzipita. Research kwenye social cognition inaonyesha kwamba baadhi ya watu wenye stimulation ya chini ya kijamii huwa na kiwango kikubwa cha environmental awareness. Si lazima wawe genius, lakini attention yao mara nyingi huenda kwenye details ambazo watu wenye social energy kubwa wanaweza kuzipuuza. Ndio maana wakati mwingine, mtu mtulivu anaweza kukumbuka detail ndogo uliyoisema wiki zilizopita wakati wewe mwenyewe umeisahau. Lakini utulivu hauimaanishi confidence automatically. Hilo ni jambo la pili ambalo watu wengi hulichanganya. Kuna watu watulivu kwa sababu wako grounded emotionally, na kuna wengine watulivu kwa sababu wanaogopa rejection, criticism au social embarrassment. Psychology ya introversion mara nyingi huchanganywa na social anxiety, wakati vitu hivyo viwili si sawa kabisa. Introvert anaweza kufurahia solitude bila kuteseka nayo, lakini mtu mwenye anxiety anaweza kutamani connection huku akiihofia kwa ndani. Na wakati mwingine, watu wa aina hizi huonekana sawa kwa nje. Jambo la tatu ni kwamba watu watulivu mara nyingi huchoka haraka kwenye interactions ambazo hazina emotional depth. Small talk nyingi zinaweza kuwafanya wajisikie disconnected badala ya energized. Sio arrogance. Mara nyingi ni kwamba akili yao hupata stimulation zaidi kwenye meaningful conversation kuliko social performance ya kawaida. Katika baadhi ya tafiti kuhusu dopamine sensitivity, introverts wengi huonekana kuwa sensitive zaidi kwa external stimulation. Ndio maana mazingira yenye kelele nyingi, conversations nyingi au social intensity kubwa yanaweza kuwachosha mentally haraka zaidi kuliko watu wengine. Na labda ndio maana baadhi yao hupotea ghafla kwenye gatherings bila drama yoyote. Jambo la nne ni kwamba watu watulivu mara nyingi huenda world kubwa kuliko watu wanavyodhani. Wanaweza kuonekana calm kwa nje, huku ndani wakiwa na reflection nyingi sana. Thoughts, scenarios, memories, questions ambazo hawazisemi zote wazi. Ndio maana watu wengi watulivu huvutiwa na vitu kama writing, music, philosophy, editing, coding, psychology au art. Si kwa sababu hobbies hizo ni za introverts, bali ni kwa sababu zinatoa nafasi ya processing ya ndani. Lakini inner world kubwa pia inaweza kuleta overthinking. Na hilo ni jambo la tano. Baadhi ya watu watulivu hujirudia conversations kichwani kwa muda mrefu baada ya kuisha. Wanaweza kufikiria tone lao lilisikika vibaya, walionekana awkward, walieleweka kweli. Psychologists wengine huihusisha hali hii na heightened self-monitoring. Akili inakuwa constantly evaluating social interaction hata baada ya kuisha. Wakati mwingine hii huwafanya waonekana reserved siku zinazofuata. Jambo la sita ni kwamba watu watulivu mara nyingi hujenga trust pole pole sana. Si kila mtu anayepata access ya emotional side yao. Wengine wamejifunza tangu zamani kwamba kujifungua haraka kunaweza kuleta disappointment au misunderstanding. Attachment theory inaonyesha kwamba experiences za awali kwenye mahusiano
huathiri namna tunavyokaribia intimacy ukubwani. Ndiyo maana baadhi ya watu huonekana distant mwanzoni, lakini wakishafungua trust yao huwa loyal sana emotionally. Lakini pia si vizuri kuromanticize emotional distance. Wakati mwingine kujitenga kunaweza kuwa defense mechanism ambayo inazuia connection halisi. Jambo la 7 ni kwamba watu watulivu mara nyingi huonekana hard to read kwa sababu hawaonyeshi emotions zao instantly. Wanaweza kuwa na stress kubwa lakini bado waonekana calm. Wanaweza kumpenda mtu sana lakini wasionyeshe theatrics nyingi. Na hii mara nyingi huleta misunderstanding kwenye mahusiano. Watu wengine huhisi mtu mtulivu hajali, wakati ukweli ni kwamba emotional expression yake tu iko tofauti. Cultural upbringing pia huathiri hili sana. Katika baadhi ya mazingira, especially kwa wanaume, emotional restraint hufundishwa kama sehemu ya maturity au strength. Jambo la 8 ni kwamba watu watulivu mara nyingi hupendelea kuondoka mentally kwenye dynamic hiyo mapema. Sio kwamba hawana opinions. Mara nyingi huona energy ya kuthibitisha presence yao kila dakika inachosha. Na interestingly, baadhi ya tafiti zinaonyesha kwamba watu wanaosikiza zaidi kuliko kuongea huonekana trustworthy zaidi kwenye mazingira mafulani ya kijamii. Jambo la 9 ni kwamba ukimya wao wakati mwingine huwa ni njia ya kujilinda emotionally. Watu ambao wamepitia criticism nyingi, family conflict, bullying au rejection, mara nyingi hujifunza kuwa cautious kabla ya kusema sana. Nervous system inapojifunza kwamba visibility kunaweza kuleta maumivu, utulivu unaweza kuwa survival adaptation. Na hili ni muhimu kuelewa. Si kila ukimya ni personality. Wakati mwingine ni history. Jambo la 10 ni kwamba watu watulivu mara nyingi hujenga connection chache lakini za kina zaidi. Badala ya marafiki wengi, wanaweza kuwa na watu wachache wanaowaamini kweli. Dunbar's research kuhusu social capacity inaonyesha kwamba binadamu wote wana limit ya emotional closeness wanaoweza kumaintain kwa kina. Baadhi ya watu huwekeza energy yao kwenye circles ndogo kwa makusudi. Jambo la 11 ni kwamba watu watulivu mara nyingi huonekana mysterious kuliko walivyo kweli. Akili ya binadamu ina tendency ya kujaza blanks pale ambapo information ni kidogo. Ndiyo maana watu quiet wakati mwingine hupewa meanings ambazo hata hawazifikirii. Wengine wataonekana arrogant, wengine intelligent kupita kiasi, wengine deep. Wakati mwingine ukweli ni kwamba wamechoka tu. Jambo la 12 ni kwamba watu watulivu mara nyingi huobserve authenticity haraka sana. Kwa sababu hawako busy kumanage social performance muda wote, attention yao mara nyingi huenda kwenye inconsistencies ndogo za behavior. Tone inayobadilika, fake politeness, emotional tension iliyofichika kwenye jokes. Lakini hii haimaanishi kwamba wana intuition ya supernatural. Binadamu wote bado wana biases na wanaweza kukosea kuruma watu. Jambo la 13 ni kwamba solitude kwao mara nyingi huwa restorative, si punishment. Wakati baadhi ya watu hupata energy kupitia crowds, watu watulivu wengi hupata reset kupitia nafasi ya kuwa peke yao kidogo. Katika neuroscience, overstimulation ya social environment inaweza kuongeza mental fatigue kwa baadhi ya personalities. Solitude inakuwa njia ya nervous system kurudi kwenye balance. Jambo la 14 ni kwamba watu watulivu mara nyingi hucheka sana wakiwa comfortable kweli. Ukiona mtu quiet ameanza kuwa expressive ghafla, mara nyingi ni sign ya emotional safety. Nervous system yake imeacha kujilinda kwa kiwango kikubwa. Ndiyo maana baadhi yao huonekana watu wawili tofauti kulingana na environment waliopo. Jambo la 15 ni kwamba watu watulivu mara nyingi hawasahau jinsi ulivyowafanya wajisikie. Kwa sababu wengi wao huprocess interactions kwa kina zaidi emotionally, emotional memory yao inaweza kuwa strong sana. Kindness ndogo inaweza kubaki kwa muda mrefu. Vivyo hivyo, disrespect ndogo. Jambo la 16 ni kwamba watu watulivu wakati mwingine huonekana independent sana hadi watu hudhani hawahitaji connection.
lakini binadamu wengi bado wanahitaji belonging kwa kiwango fulani. Tofauti ni kwamba baadhi yao wanahitaji quality ya connection zaidi kuliko quantity, na mara nyingi hawataomba attention kwa sauti kubwa. Jambo la 17 ni kwamba watu watulivu mara nyingi hawapendi confrontations zisizo na maana. Sio kwamba hawajui kujitetea, wengine wana uwezo mkubwa wa confrontation wakiamua, lakini mara nyingi wana-evaluate kwanza kama energy ya argument ina value yoyote kweli. Na wakati mwingine, ukimya wao si weakness, ni decision. Jambo la 18 ni kwamba watu watulivu mara nyingi huonekana emotionally stable, lakini ndani wanaweza kuwa wanapitia vita vikubwa sana. Kwa sababu hawasemi kila kitu, watu wengi hudhani wako fine muda wote. Ndiyo maana baadhi ya watu quiet hupitia loneliness ambayo haionekani kirahisi socially. Jambo la 19 ni kwamba watu watulivu mara nyingi hupenda environments zenye emotional predictability. Drama nyingi, inconsistency au chaos ya kihisia inaweza kuwachosha mentally haraka sana. Nervous system yao hupendelea calm, ambayo inaweza onekana boring kwa personalities nyingine. Na jambo la mwisho, labda ndiyo muhimu zaidi. Utulivu si identity kamili ya mtu, ni sehemu tu ya expression yake. Kuna watu watulivu wenye kindness kubwa, kuna watu watulivu wenye anger kubwa, kuna watu watulivu wenye confidence, kuna watu watulivu wenye insecurity, kuna watu watulivu wenye wisdom, kuna watu watulivu wanaojificha tu. Ndiyo maana psychology ya binadamu huwa ngumu sana kuiweka kwenye labels rahisi. Pengine jambo la muhimu si kuamua haraka watu watulivu ni kina nani, bali kuelewa kwamba ukimya nao huwa na lugha yake. Wakati mwingine ni amani, wakati mwingine ni uchovu, wakati mwingine ni observation, wakati mwingine ni maumivu ambayo hayajapata mazingira salama ya kusemwa. Na labda kadiri tunavyojifunza kusikiliza beyond noise, ndivyo tunavyoanza kuelewa complexity ya watu ambao hawapigi kelele sana mbele ya dunia. Kama unapenda mazungumzo ya psychology, human behavior na emotional dynamics za maisha ya kila siku, unaweza kuendelea kufuatilia video nyingine taratibu.